Habari, kwa majina naitwa Hassani Shabani, almaarufu kama Dingo. Mimi ni msanii, nafanya sanaa za maonesho, napatikana Bagamoyo. Nimependa ama ningependa kujiunga na Summer Learning Institute kwa sababu itaniongezea ujuzi, utambuzi na pia itanielimisha zaidi juu ya sanaa yangu. Asante. Majina naitwa Agnes Archibald Kinabo, ni mwanachama wa grupu la Mavuno Moto. Sanaa ambazo nazifanya, nina dance, nina kunja shayo, napiga drum set na pia ninaigiza. Na sanaa ambayo naipenda zaidi, napenda kucheza dance na kukunja shayo. Pia nitafurahi sana kushiriki kwenye kongamano la Summer Learning Institute kwa sababu litanipa nafasi ya kujuana na watu mbalimbali, kujifunza vitu mbalimbali. Nitafurahi sana kushiriki. Asante. Kwa majina naitwa Ali Hamisi Hassan Rumbi, ni msanii wa sanaa za maonyesho na ufundi, napiga ngoma, nacheza ngoma, pia ni mwigizaji, pia ni musicians, napiga drum set, napiga gitaa. Na natamani kujiunga na Summer Learning Institute kwa sababu nahitaji nijifunze zaidi na pia nionyeshe sanaa yangu. Pia nahisi itakuwa ni opportunity kwangu. Asante. Kwa majina naitwa Anna Joseph Maziku. Mimi ni msanii wa maonesho na sanaa za ufundi. Sanaa ninayoipenda most ni sanaa ya kuigiza, dancing na modeling. Sanaa ambayo ndo yani tuseme career ambayo naipenda sana ni dancing na acting. Ningependa kujiunga katika Summer Learning Institute kwa sababu cha kwanza ni opportunity kwangu ili kutimiza ndoto zangu, cha pili kupata challenge kwa sababu kujifunza kutokana kwa watu wengine tofauti tofauti na wao kujifunza kutoka kwangu. Pia itanipa mimi exposure ya kujua vitu vingi tofauti tofauti. Asanteni sana. Jina langu naitwa Happiness Justin Ngwena au ni Clutter. Ni msanii wa maigizo, ngoma pamoja na sarakasi. Pia ni costume designer. Elimu yangu ya sanaa nimeipatia katika chuo cha sanaa cha Bagamoyo na nina elimu ya sanaa ngazi ya cheti. Napenda kushiriki katika kongamano la Summer Learning kwa sababu naamini itanisaidia kuikuza sanaa yangu na kuifanya iwe sanaa kama biashara, sanaa kama kazi. Kwa hiyo nina furaha kubwa na nina matumaini makubwa kuwa hilo kongamano litanisaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kuendeleza sanaa yangu mimi kama kijana wa Tanzania. Asante. Mambo vipi? Kwa majina naitwa Maria Msofe, nasoma chuo cha sanaa Kasuba. Nasomea film and TV production. Napenda kuedit, napenda kudirect, napenda kushoot. Napenda kujiunga na Summer Learning Institute kwa ajili ya kuongeza skills, kugain knowledge. Asante sana. Mambo, habari yenu. Mimi naitwa Happy Mark Adrian Rwanda, almaarufu Mizambwa, midauli midafudavu. Mimi ni msanii wa sanaa za maonesho na ufundi. Zaidi na piga ngoma za asili, nacheza ngoma za asili na kuimba, lakini pia naigiza, nafanya na mashairi pia jukwani na kiuandishi. Pia ni mwandishi wa script. Sanaa ambayo naipenda sana kuifanya, kwanza kabisa ni kucheza na kupiga ngoma, kuigiza pamoja na kufanya mashairi. Kimsingi navutiwa kushiriki kwenye kongamano la Summer Learning Institute kwa sababu naamini ni sehemu ambayo itanifanya kwanza nikutane na watu wengi tofauti, lakini pia nitapata elimu zaidi kuhusiana na sanaa naifanya, hasa katika namna gani ya kuifanya sanaa kibiashara lakini yenye kuleta matokeo chanya kwenye jamii mimi kama mwanamapinduzi. Asante sana. Evodius Abdax, ni msanii wa sanaa za jukwaani na za ufundi. Sanaa za mimi nafanya, mimi nafanya muziki kwamba napiga gitaa, naimba, pia naandika nyimbo au kwa maneno mengine nasema ni songwriter. Sanaa zingine ambazo nafanya, mimi nafanya sanaa maigizo kwamba ni mwigizaji. Pia nafanya uchoraji, yani fine art. Pia nafanya ngoma ambazo ni dance, ambazo ni ngoma za asili. Sanaa ambazo mimi nazipenda ni sanaa yote kwa ujumla kwa sababu ni sanaa zote ambazo zinaungana. Na niko na hamu sana kujiunga kwenye Summer Learning Institute ili niwe na uwezo mkubwa zaidi ya hapa nilipo kwa sababu kila siku utakao tuamka tutakuwa na lengo la kuongezeka. Asante. Kwa jina naitwa Sweet Betty Patrick James au MC Zakayo Mtozo Show. Taaluma yangu ni sanaa za maonesho na ufundi au sanaa za majukwaani.
Sanaa ninayoipendelea sana sana ni tatu: maigizo, ngoma za asili na ubunifu, pamoja na ushereheshaji kwenye maharusi. Ninapenda kushiriki kwa lengo la kutaka kujifunza zaidi na kufika mbali zaidi na kuongeza zaidi ya hapa. Asante kwa kunisikiliza. Guys, kwa majina naitwa Almatius Egidius. Ni mwanafunzi wa chuo cha sanaa na utamaduni Bagamoyo, ambapo katika hiki chuo najifunza masuala ya sanaa, na maanisha sanaa za maonesho na sanaa za ufundi. Katika sanaa za maonesho, of course napenda vitu vingi kwa sababu mimi naipenda sanaa kwa ujumla. Kwa hiyo nafanya vitu vingi kama kucheza, kuimba, napenda kupiga vyombo vya muziki kama gitaa, lakini pia naipenda sana traditional dance kwa sababu ni asili yangu ya Kiafrika. Kiujumla nafii sana kujiunga na summer studies kwa sababu nahisi itaniongezea ujuzi wangu katika sanaa, na itanifanya nijue ni jinsi gani naweza nikatumia sanaa yangu kuongeza kipato na kujitengenezea pesa kutumia sanaa yangu, na kuielimisha jamii kwa ujumla kulingana na sanaa niliyoisoma na jinsi itakavyofundishwa katika hiyo institute ya sama. Hivyo ndivyo natamani kufanya, na ni sababu kubwa ambayo inanitamanisha mimi kuingia katika summer studies. Asante.